Welcome to the Voice of the Streets. Leo tuko hapa Kawangware. Uwa nasema malipo ni hapa hapa duniani. Uwa ungependa kulipwa lini? Sintalipwa sahi kama pesa itakuwa ndiyo ni kule kule ningongojea kifo. Daktari ni mwanaume. Mwanamke atakuwa? Nurse. Nurse. Waiter ni mwanaume. Waitress ni mwanamke. So doctor pia ni mwanaume. So mwanamke itakuwa? Kwa doctor? Itakuwa doctorate ama itakuwa nini? Just hapo sipo ni ama itakuwa miss doctor ama itakuwa aje hapo. Hapo itakuwa doctor mwanamke. Madam doctor hapo. Mimi nasema madam doctor. Madam doctor. Mm. Ni vizuri mwanamke kukusaidia kulipa bills. Yeah, like kani kulipa bills mwanamke kusaidia ina depend na situation huko. Tuseme example, so like mimi nilikuwa na kufed your time yote, nimekuwa na mado, nimekusaidia, nimekupigia shughuli. Inafika the time pia msi ukosa. Si kila msi atakuwa nayo, si ati mimi nitakuwa nayo all the time. So tuseme like tuseme wewe ndio kichwa, si ndio? As in kama wewe ndio kichwa, you should cater for all hizo vitu zote. But the same time ukikosa, anaweza kusaidia, so haina issue hapo akikusaidia. Yeah. Wazi wazi. Alafu ina waiter ni mwanaume. Okay. Waitress ni mwanamke. Yeah. So doctor pia ni mwanaume. Yeah. So mwanamke itakuwa like jina kai hiyo like I think ni general. Just jona like we say ma doctor Reza mani like it's general. Your doctor ime generalize kila kitu hapo. I think some I'm a nurse. Like nurse, somehow think, I think somehow kitu kai hiyo. Yeah, so nurse. Yeah, I think somehow nurse, yeah. Waiter ni mwanaume, waitress ni mwanamke. So daktari ni mwanaume, mwanamke atakuwa? Nurse. I never spelled it. Atakuwa? Nurse. Nurse, yeah. Wezapenda mwanamke wako wa kusaidia kulipa bills? Yes, ndio, siri maisha ni kusaidiana. Inasemekana pesa yake ni yake. Hakuna kitu kama hiyo. Yake ni yake aje. Kama anafanya job ama like akusaidie tu kulipa bills. Si ndio tunasaidiana kama nimemweka kwa nyumba na tunasaidiana tu. Daktari ni Kiswahili na yote ni kwa kike na kiume ni daktari. Continue. Yeah. So hapo mwanamke ana title yake. Title Kiswahili yote ni daktari tu. Yeah. Ama tabibu. Na kwa kizungu ni doctor na doctoress. Yeah. Na kwa kizungu ni doctor na doctoress. Yeah. Sawa. So, alafu ungependa mwanamke akusaidie na ile malipo ndogo ndogo ya nyumba na bills kadhaa? Mimi ni mwanaume kamili na hustle. Si vizuri kutegemea mwanamke ati sasa nisaidie kwa bills kulipa. Ni mimi nafaa ni msupport in fact. Yeah. Kama waiter ni mwanaume, waitress ni mwanamke. So doctor pia ni mwanaume. So mwanamke atakuwa? Sasa labda atakuwa waitress. Atakuwa waitress. Doctor mwanamke. Okay, doctor, okay, mimi najua tu ni manas tu hapo tu, manas, nono wanawake na wanaume, I'm like, Allah? So, enye, you sijui. Allah? Allah? Okay, Sheila, daktari ni mwanaume, mwanamke atakuwa? Nurse. Nurse. Alafu unaweza tumia pesa yako like kununua vitu za nyumba kuchangia like kusaidia mwanaume wako. Yeah. So hautafeel ile ati pesa yangu ni yangu. Si ati kumpea kaa ni ku buy stuffs za hao na maybe kushughulikia watu hii hapo lakini si ati kumpea cash. Kwa nini uwezi mpea? Kumpea, siwezi mtrust upande wa do. Daktari ni mwanaume, mwanamke, mwanamke atakuwa, I think hiyo jina daktari, yeah? Imetumika kunini upande wote wa mwanaume na mwanamke, unaelewa? Hiyo haijafafanua ati daktari ati kama ni mwanamke, labda usewe daktari, daktari mwanamke ama mwanaume, unaelewa?
Yeah. Labda tuseme kwa kizungu, tuseme doctor, na huku kwingine tuseme doctress. Naelewa. Mimi naelewa nurse. Mimi naelewa sana sana nurse huwa ni ladies, but doctor huwa men. So waiter ni mwanaume, then mwanamke ni waitress. So daktari mwanaume, so mwanamke atakuwa doctress. Allah. Ya swali ni ngumu. Nadhani atakuwa tu doctress. Ya mimi nadhani ni hivyo hivyo. Doctress. Mimi sijajua lakini is a guess tu. Nurse. Sawa. Daktari ni mwanaume. Mwanamke itakuwa? Daktari. Daktari si doctor juu nurse anasimamia under women. Mm. So itakuwa nurse. Yeah. Itakuwa nurse. Ni vizuri mwanamke kukusaidia kulipa bills. Bills ya nini? Hizi bills tu tofauti tofauti. Haya pana. Mimi ni mwanaume mwenye najitafutia. Siwezi kubali mwanamke kutafutia chakula. Hata ukilemewa unajikaza tu. Nilemewa najikaza tu bana. Mwanamke atakudharau. Maana akwambie nanunuanga hii, nanunua hii. Nikosana kitu kidogo ameanza kudharau. Daktari ni mwanaume. So mwanamke atakuwa sister. Sister. Yeah. Alafu nini ya mwisho ungependa kusema? Hapa mwisho nataka kusema tu hapa kwa stage yetu vijana wa uoki bana. Vijana wamekataa. Majirani tunaangalia shati vile yako. Naomba tu wa waoke ndio wapate customer.